I'm glad you tuned in. Today we are learning about our Catholic faith. Sakramenti ya kipaimara ni mojawapo kati ya sakramenti saba za kanisa, ambayo katika sakramenti hii Mkristo hupewa Roho Mtakatifu pamoja na ukamilifu wa mapaji yake saba. Pia sakramenti ya kipaimara huweza kukamilisha neema ya ubatizo. Hivyo basi tunashauriwa kila wakati kwamba kama Mkristo umepata ubatizo, ukapata na Ekaristi, lakini hujapata sakramenti ya kipaimara, ukafa bila sakramenti hii, kuna uwezekano wa kukosa mbingu, kwa sababu ni sakramenti muhimu ya kukamilisha kule kuingizwa katika Ukristo. Na sakramenti hii inapeanwa ama unaipata wakati upi katika maisha yako? Asante sana. Sakramenti ya kipaimara, kwa kawaida mama kanisa hutufunza kwamba ni vyema mtu aipokee anapofikia umri wa utu uzima. Na ndio mara nyingi tunapofundisha watu nasema ya kwamba sakramenti ya kipaimara sio sakramenti ya watoto, mbali ya watu wazima. Na watu wazima tunamaanisha kwamba ni kuanzia miaka 12 kwenda juu. Lakini itategemea na ile jimbo, labda ule Mkristo hako. Kuna wengine nasema miaka 8 kwenda juu, miaka 7 kwenda juu. Kwa kawaida kulingana na mafundisho yetu ya kanisa na sheria ya kanisa, canon law, inasema kwamba ni miaka 7 kwenda juu. Lakini kwa sababu ya maeneo yetu, uelewa wa watoto wetu na Wakristo wetu ni kwamba sisi tunachukua kwamba akifika miaka 12 ana uwezo wa kuelewa kabisa mambo ya utu uzima na kuacha mambo ya utoto. Sakramenti ya kipaimara kawaida hauwezi kupata sakramenti ya kipaimara kabla hujapata sakramenti ya ubatizo. Kwa kawaida kama anayepewa ile sakramenti ya ubatizo ni mtu mzima, amefikisha miaka hiyo 12 kwenda juu, anasaidia apewe kwanza ubatizo, ufuatiwa na kipaimara, ndio aende kufunguliwa kupokea Ekaristi. Okay. Lakini kama ni mtoto mchanga au anaita infants, chini ya miaka 5, huyo naye anapewa ubatizo peke yake na anaachwa. Huyo ni mtoto mdogo, an infant. So akifikisha miaka 8-9, anajiunga na mafundisho ya dini, catechism class. Okay. Anasoma mwaka wa kwanza na wa pili, kisha anafunguliwa kupokea, atapewa kipaimara kwanza. Tunalea ile imani ndio aweze kujielewa na kujua amesandiki na kupokea imani hii yeye mwenyewe binafsi, sio vile aliyochaguliwa ubatizo na wazazi wake. Kisha baada ya hapo sasa, akisha maliza kufunguliwa, anaenda nasoma tena ili aweze kupata sakramenti ya kipaimara. Mtu akifanya mafundisho ya dini kuanzia miaka 12 kwenda juu, mama kanisa hufundisha mtu huyu kama hajabatizwa, atapatizwa wakati wa Pasaka, na akibatizwa, baada ya ubatizo tu anapewa sakramenti ya kipaimara, kisha mwishoni wa hiyo misa hiyo hiyo tu apate Ekaristi ya kwanza, komunyo takatifu. Okay. Kwa hivyo anapewa tatu zote wakati mmoja, kama ni wakati wa Pasaka. Mtu mwingine naye anaweza kupata sakramenti zote zikiwa tatu pamoja ni mtu ambaye amekuwa mtu mzima, hajabatizwa, hajaifunguliwa kupokea, na akaenda mafundisho afunge ndoa takatifu kanisa kwa sababu ashakuwa mtu mzima na akaoa. Kabla ya ndoa yake ataenda abatizwe, apewe kipaimara, afunguliwe kupokea, ndio aweze sasa kwenda kufunga ndoa. Sakramenti ya kipaimara, kitu cha kwanza tulianza kwa kutangulia kusema kwamba ukamilisha neema ya ubatizo. Tulipokuwa tunabatizwa pale tulipewa neema ya ubatizo. Lakini kwa sababu tulikuwa wachanga haikukamilika. Kwa sababu kuingizwa katika Ukristo kuna hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hivyo hatua ya kwanza tuliingia kwa ubatizo, tukapokea sakramenti ya ubatizo.
tukampewa na Roho Mtakatifu kwa ishara ya mshumaa unaowaka. Mm-hmm. Kisha wakati wa kipaimara, tunapokuja kupewa kipaimara, tunakamilishwa ile neema ya ubatizo, na baada ya kukamilishwa sakramenti ya kipaimara inatuwezesha sasa kama Wakristo kuweka misingi ya imani ndani ya Kristo zaidi, kutufanya kwa askari wa Kristo. Inatupatia nguvu ya kumtetea Kristo na kutangaza neno lake mahali popote bila hofu. Na hata kama itadai mtu awae kwa sababu ya kutangaza neno la Kristo, unakuwa wewe ni shujaa na shahidi. Kwa hivyo anaenda kwa nguvu yote kumtangaza Kristo, hata lolote likitokea uko tayari kwa lolote litakalotokea kwa sababu wewe ushafanywa kuwa askari wa Kristo. Pia uweka mizizi yetu ndani ya kanisa. Inatuunganisha na kanisa kwa njia ya kipekee, kwa undani zaidi kuliko penye nilikuwa nimepoka kupokea ubatizo peke yake. Kwa kipaimara naingizwa kabisa ndani ya kanisa na kuwa mshirika mkamilifu kwa kanisa. Na ndio maana katika uchaguzi wa kanisa tunapochagua viongozi, wakati mwingine tunasema kwamba atakayestahili kuchaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa, sheria ya kwanza amebatizwa na amepata kipaimara na anapokea. Kama amefanya mambo ya matatu, basi ana kizuizi. Lakini anaweza kuwa amebatizwa na anapokea na hajapata kipaimara. Kama hajapata kipaimara, hawezi kuwa kiongozi, kwa sababu kulingana na mafundisho ya kanisa ni kwamba huyu ni mtoto kwa kanisa. Hajafikia kuwa mtu mzima. Na kama ni mtoto hawezi kuongoza watu wazima akiwa mtoto. Hivyo basi inahitaji kwanza apate sakramenti ya kipaimara ndio afikie kuwa na uwezo wa kuwa na ile nguvu ya ushahidi na ushujaa wa kumtetea Kristo kama kiongozi.